Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, mambo ni mazito kweli kweli, mambo yanazidi kuwa mazito kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao umepangwa kufanyika katika majira saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki jioni hiyo. Sasa klabu ya Simba imetoa taarifa yake kuhusiana na mchezo huo, kama upo ama haupo, kwa sababu mpaka sasa na yale mapicha yote yanayoendelea ni viashiria kwamba klabu ya Simba imeamua kufanya ubaya ubwela kuelekea mchezo huu. Wamefanya nini? Utakwenda kujua hapa, na taarifa yao ambayo wameitoa kwa muda huu ni hipi, utakwenda kujua, kwa sababu kila kitu kimeweza kuwekwa wazi. Utakwenda kujua ni yapi hayo ambayo uongozi wa klabu ya Simba wameweza kuyafikia juu ya mchezo namba 184 ambao awali ulikuwa ni tarehe 8, ukaahirishwa ukapelekwa tarehe 15, ukaahirishwa tena ukapelekwa tarehe 25. Sasa ni leo kama Simba wanapeleka hiyo timu yao ama watu ipeleka timu yao kwenye dabi hiyo. Utakwenda kujua kila kitu hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwa, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, wakiendeleza mgomo wao wa kile ambacho kinachoonekana kutokufurahishwa na kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo katika tarehe 25. Bwana, klabu ya soka ya Simba Sport Club toka bodi ya ligi iweze kutangaza kwamba mchezo ni tarehe 25, wameonekana kutoweza kujihusisha kabisa na mchezo huu, kitendo ambacho kinaashiria kwamba pengine dabi hii kwa siku ya leo inaweza ikaota mbawa tena, ambapo klabu ya Simba ikapeperuka kwa kutokufika uwanjani kutokana na dalili ambazo klabu ya Simba wameendelea kuweza kuzionyesha kupitia mitandao yao ya kijamii. Lakini na licha hivyo kutokufika katika mkutano wa wanahabari kwa siku ya jana, pia inaelezwa kwamba swala linazidi kuwa ni gumu kweli kweli kwa upande wa mashabiki ambao wametoka mbali, hata wanaotoka karibu, wakijiuliza je, Simba ataipeleka timu yake uwanjani ama itakuwa ni vipi? Sasa kwa taarifa ambayo kilichokuwa kikiweza kuendelea katika mchezo huo, ambapo inaelezwa kwamba kauli ndo zinaashiria kile ambacho kinachoendelea, lakini unaambiwa ya kwamba dabi ya Kariakoo kwa sasa imekuwa ni kizungumkuti, huku inaelezwa kwamba mambo yanazidi kuwa mambo, ambapo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally mpaka sasa ameweka picha yake katika mitandao ya kijamii, huku akisindikiza na maneno haya yafuatavyo. Anasema ya kwamba Juni 25, 1950 vita ya Korea ilianza rasmi, ambapo baada ya Korea Kaskazini kuivamia Korea Kusini. Unaona maneno ya Ahmed Ally, hii ikiwa imebakia masaa machache kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Unadhani amemaanisha nini kwa hiki ambacho kinachoendelea, ambapo klabu ya Simba yenyewe imetoa tamko lake muda si mrefu juu ya kile kinachoendelea kwa mashabiki zake, ambapo klabu ya Simba imetoa ujumbe wa shukrani kwa mashabiki wao kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, wakieleza kufurahishwa na ushirikiano walioupata kutoka kwa wapenzi wa klabu hiyo katika msimu wa mwaka 2024-25. Kwa wanasimba wote, asanteni kwa ushirikiano ambao mmetupatia kwa misimu wa 2024-25. Tunajivunia kuwa na mashabiki kama nyie, ilisomeka sehemu ya ujumbe huo. Hata hivyo, ujumbe huo umetolewa katika siku ambayo klabu hiyo inatarajiwa kushiriki kwenye mechi
kubwa ya dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao wa jadi Yanga, hali inayozua sintofahamu miongoni mwa mashabiki na wadau wa soka nchini. Tayari dalili za sintofahamu zilianza kujitokeza tangu jana baada ya Simba kushindwa kupeleka wawakilishi kwenye mkutano rasmi wa waandishi wa habari uliopangwa kuelekea mchezo huo. Hali hiyo imezua maswali mengi kuhusu uwezekano wa Simba kujitokeza uwanjani kwa ajili ya mchezo huo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kinachoendelea. Wamegomea tena mamlaka juu ya kauli yao ambao walitoa kwamba dabi itakuwa tarehe 25 ama inakuwaje? Huku sasa unaambiwa hata Simba asipopeleka timu leo, Yanga hawezi kupewa pointi 3 kwa sababu TFF na bodi ya ligi hawajatoa sababu maalum iliyopeleka mechi ya tarehe 15 isichezwe. Na kizuri zaidi, tarehe 14 Simba waliandika barua kwa umma kuwa hawatambui mchezo wote wa dabi zaidi ya ule wa tarehe 15. Simba wana sababu nyingi za kueleweka kuliko bodi ya ligi na TFF. Simba wanataka waambiwe ni nani alipanga hiyo tarehe ya tarehe 25 na sababu zilikuwa ni zipi. Kwa kifupi ni kwamba ngoma bado ni mbichi kweli kweli kuelekea mchezo huo ambao unakwenda kutoa taswira ya bingwa ni nani katika kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambapo mashabiki wameanza kudondoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa toka majira ya saa 1 asubuhi walikuwa wakiendelea kuweza kumiminika kushuhudia dabi hiyo. Lakini anaandika Farhan Kiamu, mchambuzi wa soka, anasema ya kwamba Simba sio lazima aposti kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii kuhusu dabi ya Kariakoo, na wala sio kosa kisheria yeye kutoposti mchezo huo kwa sababu yeye ni mgeni tu. Simba kutofanya mazoezi ya mwisho dimba la Mkapa sio kosa kisheria kwa kuwa kanuni haimlazimishi. Simba kutofika kwenye press jana ni kosa kwa mujibu wa kanuni za bodi ya ligi, yani TPLB namba 17 kuhusu utaratibu za mchezo, ambapo adhabu yake ipo kifungu cha 58 ambapo faini ni milioni 1 mpaka milioni 2. Licha ya yote huko juu yote, hata kama Simba hajatekeleza haimaanishi kuwa hachezi, ila kuhakikisha kama Simba anacheza ama hachezi basi ni leo saa 4 asubuhi kwenye MCM. Hiki ni kikao muhimu cha kitaalamu cha utaratibu wa mchezo ambapo inalazimika wahusika wote kufika kwa mujibu wa kifungu cha 2 kifungu ndani ya taratibu za mchezo, ambapo kinasema timu inawajibika kufika kwenye kikao cha kitaalamu cha maandalizi ya mchezo bila kukosa kwa wakati, ikiwakilishwa na viongozi waliotajwa. Kanuni ya 17 kifungu cha 2 sehemu ya 2 hadi ya kwanza wakiwa kamili na vifaa tajwa. Kanuni ambavyo inaeleza kwa idadi na nafasi na si mwingine yote asiyetajwa. Kwenye MCM leo ndio klabu zote zitawasilisha jezi zinazotumia sare za benchi, sare za wachezaji wa akiba, vitambaa vya manaoza na vitu vyote vya kimsingi, ambapo polisi, mamlaka za uwanja, madaktari, waamuzi, kamishna wa mchezo na wadau wote muhimu wa mchezo leo wanapaswa kuwasili. Hivyo mengine yote sio muhimu, la muhimu ndio hili la leo kuhusu MCM hapo saa 4 asubuhi. Sasa klabu ya soka ya Simba kwa kile ambacho kinachoendelea pengine wanasema ya kwamba mambo bado ni magumu kwa kile ambacho kinachoendelea, ambapo naarifiwa hapa wakati huu na mmoja kati ya mtu wa ndani kwenye mamlaka za soka kuwa MCM pia ilifanyika jana ukiwa ni utaratibu wa mamlaka kwenye mechi kubwa zote za Simba hawakutokea na haikutuma mwakilishi wake. Nikamuuliza inakuaje kama mnyama hajahudhuria MCM, majibu alionipa ni kuwa hapo watapigwa tu faini. Unaona bana kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo inaelezwa kwamba hata hicho kikao hakijafanyika na kilifanyika kwa siku ya jana. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia ni yapi ambayo yatakayoweza kujili mengine, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Hapa ni Star Media, karibu kwa